Rais akungangari na hakuna mahali anaenda. Hakuna mahali president anaondoka katika this country. Hakuna mahali anaenda. Tuende huku, turudi huku, tuende kule, turudi huku. So, kumi lazima. So, ile kitu hiko mimi naambia nyinyi, tusidanganyane wa Kenya. Gen Z wamekuta na mambo yao. Wamefaulu. Hongera. Lakini wenye supposed to laumu ni wabunge. Kuna waheshimiwa pia wako hapa. Wanalaumu wenzao, lakini kesho tukiwachakua nyani ni yale yale. Sababu kuna mheshimiwa pale Dida, na mheshimiwa Kimondo yuko hapo, kuna mheshimiwa meta manager yuko pale. Si ati tunasema ah. Ni hao hao ndio kesho watakuwa debe. Nani? Yeye tutasimamisha kwae kama naitwa nani huyo mwenye aliondolewa Kipchumba Murkomen kwae ni waziri wa barabara. Hakuna shida. So mheshimiwa Mr. Speaker, mada ya leo Rais akungangari na hakuna mahali anaenda. Hakuna mahali president anaondoka katika this country. Hakuna mahali anaenda. Tuende huku, turudi huku, tuende kule, turudi huku. So, kumi lazima. So, ile kitu hiko mimi naambia nyinyi, tusidanganyane wa Kenya. Ile kitu hiko, ile kitu nataka tuambiane ukweli. Ni sasa ile kitu hiko, tumwambie president ile kitu hiko, tunataka ifanyike hii, na hii, na hii, na hii. We kwenda sako, Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, hakuna Mr. Speaker, Mr. Speaker, protect me, Mr. Speaker, Mr. Speaker, kuna waziri alikuwa hapa na alifariki, tunamwombea mahali yako aishi wema, si ndio? Alikuwa anaitwa nani yule waziri? Huyo mwenye alete CBC. Kuna watu walisoma lakini CBC ilikuwa bado wanataka watu kama wale pia. Makoa. CBC ni watu kama wale. Hawana nywele, kichwa ni mabati. Na hana kitu. So, Mr. Speaker, mimi nilisema hakuna mahali mheshimiwa William Ruto anaenda. Tuacha. So, Mr. Speaker, ile kitu nataka tuombe taifa. Nituombe tu Ruto afanye kazi yake mzuri, pile chensi amesema tupatie president muda ya kufanya kazi. Okay? Najangia mambo ya inaitwa nini hiyo Kware hiyo. Kware, jamaa alisema aliwa 42. Alitangaza ni 42. Sichuni 42 ile amekufa kwanza ama 42 po pamoja na hii nani? Hatujui. So, atujui ni serikali, atujui ni mtu amepewa kazi ya kufanya hiyo kazi. Alafu tukisema ati ni polisi na mtaki uchunguzi, wewe unaweza chunguza kama ni DCI? So kila kitu sisi wa Kenya tumezoea tabia mbaya, ikifanyika kitu tunasema ni polisi, na hauna evidence ya kusema ni polisi aliua. So wa Kenya, tukiongea hapa tunasaidiana kimawazo hapa. Mimi niko na yangu na wewe uko na yako. Ile utasema utasema hapa. Lakini kitu ya kwanza, mimi nataka kuheshimu dini. Kuna dini. Dini ni kitu kingine, weka tofauti na jokes na dini. Tusisumbue, tusiingiliane mambo ya dini. Kuna Waislamu, kuna Wakristo. So ukiwa hapa ongea kenye likuleta hapa. Mambo ya dini tuachana nayo. Tunashabikia JNC. Na sijuje ziko umbrella gani. Tukizungumzia the South of Kenya, ni chama ambacho kiko registered, kinajulikana kinafanya kazi gani. Tukizungumzia human rights commissions ziko registered, zinajulikana matakwa yake ni yapi. JNC kiko wapi, kime register wapi, ni chama cha kufanya nini? Information hapa msumuishi. Njoo hapa mheshimiwa. Information tu, information kama unataka kuja tu hapa. Ataanza kushambia. Anatoa information. Mimi najua sekunde 30. Asante.
watu kumwelewa Raila, wengine kumwelewa Raila ni ngumu sana. Madamu watu washajua Raila ni mtu wa handshake handshake, basi akili zao think handshake tu. Raila ni mtu anapigania kiti cha ushaona bana. Sasa na yeye kule pia yuangaliwa, yeye anataka hiki kiti. Je, kwake anaweza tuliza lile joto liloko pale? Kwa sababu kwa chama la Afrika si mchezo bana. Mambo mingi tatakano wewe unatatua. Sasa leo ikiwa atashindwa hapa nyumbani kutatua, ataulizwa na Afrika utaweza? Lakini si mkikaa Raila, tuambiwa amekuwa mfukoni Raila and shake. Raila yuwataka, yuwataka, yuwataka. Nani asiyetaka? Hata wewe chama ni kwapa mara ngapi wewe nishakusaidia na pesa wewe. Usifanye utasema. Nishakulipia kodi ya nyumba miezi miwili. Kwani urongo? Kwa hivyo chairman bana, jamaa msio na uchungu na Raila. Raila hiyo ndio siasa yake, mkomunisti yule. Hakuna kitu itaenda kwa njia yenye tunaendelea nayo hivi. Hata huyo Kalonzo atajikuta amejitoka nje. Kwa sababu yote yenye tunafanya si lazima mazungumzo. Lazima watu wakae. Hata jinsi mahali wa vijana wa jinsi mahali wako kama ukijua. Lazima watu wakae, hata kazi mnataka mpaka ipangwe ikiwa watu wameketi. Haitapangwa kwa mbio na maandamano. Ama namna gani? Sasa hii yote tusije tukapingana hapa. Mimi nilisema hii maneno ishachukua mikondo mwingine. Bado tuko na Wakenya bado hamuelewi. Anyinyi hamuoni sahihi? Siku wazi niliwaambia hii ishachukua mikondo mwingine. Na wewe ngalana tu hapo bado jensi. Hata jensi washachukua mikondo mwingine. Wewe bado unalalana tu. Hii ni siasa ishaingilia. Wacha tufuate mkondo wa siasa. Hiyo ndio mimi najua. Mimi nikiwa hapa Mombasa, kile kinafanyika Nairobi nategemea media ndio nipate. President himself ili achaguliwe, watu wa media ndio alifanya ajulikane Kenya hii. Hatungeweza kumfikia president wote tukajua William Ruto ni nani. Kwa hivyo president lazima aheshimu watu wa media at all cost. Kama president angekuwa anafanya kitu ambaye inastahili kufanywa Kenya nchi, hangesema kwamba watu wa media wanamtangaza in a negative manner. Serikali huwa inatangazwa kulingana na kazi yake. Hivi sasa president amefuta waziri wote. It means serikali iliyoko ilikuwa inafanya kazi kinyume na matarajio ya Kenya. Hangewafuta kama angekuwa anafanya nini? Anafanya jambo nzuri. That's why amewafuta. So mimi nasema sisi kama wa Kenya tuheshimu watu wa media. President himself anafaa aheshimu watu wa media. Kwa sababu tukisema hata wakati wa interview, kama angekuwa anaona watu wa media hawana maana, angekuwa aende kufanya interview pale. Lakini alienda pale kwa sababu popularity yake iwe kwamba inang'aa, wa Kenya wamjue zaidi na mpangilio wake.